watu wa washirikisho. Where watu wataona sisi tukiaindi hatuwezi kuweka hands. We are not conmen. We are hand working people. Na ndio nataka kuwaambia ya kulinda mali ya na maisha ya watu wa Kenya. Sio kutisha sisi. Na kusema mtatufunga kama tuko na urafiki na huyu. Fungueni jela zote tuko tayari kuingia. Sio kutumia polisi. Sio kutumia KRA. Sio kutumia ESCC. Sababu hiyo sio kazi yao. Tunasema haya sababu wengine wetu wamewekwa kwa laini ili utishwe. Forget it. We will not relent. The spirit in us ya kuokoa nchi kutoka kwa maskini. Tutapigana mpaka mbele. Kili tutapigana kutumia akili na ukweli.